Kwa majina ninaitwa Atwenela Adolf Kaimu Kanga Mtawidhi wa kituo hiki cha Rusumo. Hiki kituo ni kituo ambacho kimejengwa kwa kuwezeshwa na World Bank pamoja na NELSAP, lakini pia kikiwa chini ya LADP. Kituo hiki kimetoka mbali. Tulianza kikiwa kina baadhi ya vifaa, baadhi ya huduma za umeme, maji, lakini pia hata na idadi ya huduma zilizokuwa zinatolewa na zilikuwa chache sana. Mimi nilikuja hapa nasumbuliwa na malaria kali, ila kwa sasa najisikia vizuri. Huduma za hapa ziko salama, nzuri pia. Tunashukuru tumepata mashine nyingi. Kwa upande wangu hapa maabara nina mashine ya chemistry ambayo inaitwa chemistry analyzer. Kazi yake inatusaidia kupima vipimo vingi vya upande, tuseme kama hizi uric acid, vipimo vya moyo, vipimo vya figo. Kwa kipindi hiki imekuwa inatusaidia kwa kweli. Tumekuwa tunaokoa baadhi ya muda au matatizo ya wagonjwa bila kwenda wilayani tena. Tunawasaidia hapa. Nashukuru sana kwa kazi walioifanya. Kwa ajili ya maendeleo ya hii study tumepata matibabu mazuri. Waendelee na moyo huo. Tulikuwa tunaelekea Mrugwanza au Nyamiaga. Ndio tulikuwa tunaenda kutibisha. Tulikuwa tunatoa nauli kubwa, usafiri unakuwa mrefu kutoka hapa mpaka huko. Lakini sasa hivi yani muda kidogo na kwa umefika hapa na mtoto anapatiwa matibabu mazuri. Tunashukuru sana Nelsa kwa huduma zenu ambazo mlikuwa mkitusaidia kwenye hospitali yetu. Kwa kweli tumeona changes kubwa kwenye hospitali yetu. Tumepata sana increase ya patient kwenye huduma zetu. Na sasa hivi wagonjwa wengi, tunapata wagonjwa wengi kulingana na vifaa ambavyo mmekuwa mkitusaidia. Zamani tulikuwa tuna mapungufu ya vitanda na nini, lakini sasa hivi vitanda vyenu vimetusaidia sana. Tunalaza wagonjwa, tunaweza kulaza wagonjwa na kuwa discharge. Mtoto anapozaliwa tunamleta hapa kwa ajili ya monitoring. Akishakuwa amekaushwa anawekwa hapa, anaendelea kupata temperature, lakini huku tuna monitor kwamba temperature yake sisi kafika kiwango ambacho takii kwa age yake. Kwa hiyo hii ni kama neonatal unit yetu, tunaweka watoto wote. Alafu ukiangalia tena huduma ya watoto wachanga, unakuta kuna mashine zingine tumeletewa kwa ajili ya watoto, inawasaidia sana. Na idadi pia wagonjwa imeongezeka. Kwa sababu na hii ni baada ya huduma kuongezeka, kwa sababu tunalaza, tunafanya upasuaji. Unaona? Kwa hivyo navyo vimesababisha kuongeza wagonjwa. Tumeongeza vipimo. Kwa hiyo wagonjwa wote watu wanazidi kuja huku kwa sababu wanajua tutapata vipimo, na size unajua watu wanataka vipimo sana kuliko kutibu kama panga kwenye.